Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji, popote unapotazama kwa Kingdom TV. Ninachukua nafasi hii pia kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha uzima. Neno ni uzima, kipindi kizuri kabisa ambacho Mungu ametupatia tena neema kuweza kufika hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Apostle Philbert Mkule. Zaidi yote nimekuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kanisa ni sasa hivi hapo kwa ministry na ora stage Kayole. Atakuwa nikipelekeza wakati ambapo tutakapomalizia. Kama utakuwa naangalia pia namba ambazo zitakuwa zinapita kwenye screen yako, ndio zitakuelekeza. Utakuwa unapopiga unaelekezwa na Mungu wetu, atakubariki sana. Leo nitakuwa na ujumbe ambao nazungumzia kuhusu kumwabudu Mungu usiyemjua. Na kabla nilete ujumbe, wacha tuweze kumshukuru Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kumuongoza. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naja tena mbele zako asubuhi. Wakati huu Mungu ambao umeufanya, napoleta hili neno mbele za watu wako, Roho Mtakatifu nakualika waweze kunitumia kama chombo, ili yule ambaye anasikia Bwana nikapate kumnenesha, kapate kumfungua, likapate kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, wapo kanitumie kama vile upendavyo kwa ajili ya watazamaji wote ambao wanatazama, wale ambao watasikiza kipindi hiki. Pokea sifa na utukufu mfalme ambaye umetenda kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nitakushukuru. Sema amen. Leo nazungumzia kuhusu ujumbe ambao unasema kumwabudu Mungu usiyemjua. Inawezekana unaweza kuwa unaabudu Mungu usiyemjua kabisa na usiweze kujua kwamba ni Mungu usiyemjua. Na pia kuna hatari zake ama kuna hasara ya kumwabudu Mungu usiyemjua. Si kila mtu ambaye amezaliwa anamjua Mungu kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Na ninapozungumza hivi ninamaanisha kabisa kwamba kuna watu ambao naweza kuwa wanaenda kanisani ama wanaenda kwenye jengo lako mahali popote pale naabudu, lakini ikawa ni Mungu usiyemjua. Na kuna hatari sana ambavyo kumwabudu, yani kumwabudu Mungu usiyemjua. Na Mungu akinisaidia kwa namna ambavyo amekusudia, tutaenda kufundisha na Mungu ataenda kubariki sana. Haleluya. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye naitwa Mtume Philbert Mkule, nilizaliwa kama ninafikiri kabisa kwamba nilikuwa namjua Mungu. Nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa naabudu, lakini kumbe nilikuwa naabudu nisichoweza nisichokijua. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingi unapoabudu Mungu usiyemjua, kuna mambo fulani unaweza ukakutana nayo kwenye maisha. Sababu ukiabudu Mungu usiyemjua, kwanza hawezi kukusikia, hawezi kumuona Mungu ambaye pia ukimuita hawezi kuona majibu yake. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna watu ambao wanaenda kwenye kanisa ama kwenye dini zile ambazo wanaziamini, lakini bado ukawapata kwa waganga wa kienyeji, bado ukawapata wanaabudu mizimu, kwa sababu wanaabudu kile ambacho hawakijui. Na ndio maana ukuta wanajichanganya, hawajua ile njia gani ambayo ni sahihi. Lakini kuna Mungu wa kweli ambaye ukimjua ana uwezo wa kubadili maisha yako na ukawa mtu aina tofauti kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mmoja ambapo nimekuwa nikiambia wapendwa ya kwamba imani ni kitu cha ujinga, lakini kina nguvu sana. Na inategemea ni imani ya namna gani ambayo imepandwa ndani yako. Especially imani ambayo ulipandwa ukiwa mdogo kama hujielewi. Kwa mfano, naweza kupatia mfano mmoja mzuri. Kuna wakati mimi nilizaliwa na nilipokuwa mtu mzima niliambiwa kwamba nilijikuta mimi nikiwa Mkristo. Lakini si ule Ukristo halisi ambao ni wa Mungu kabisa. Kwa sababu unakuta kabisa kwamba wakati ambapo ninaambiwa kabisa kwamba mimi ni Mkristo, ninaambiwa nilibatizwa, lakini sielewi nilibatizwa wakati gani, sielewi nilibatizwa lini, na hata sijui maana ya ubatizo. Lakini naambiwa mimi ni Mkristo niliyebatizwa. Bwana asifiwe sana. Na nikaamini hivyo. Lakini kuna kipindi kilifika nikaja nikatambua kwamba sikuwa nimemfikia yule Mungu wa kweli kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo niliweza kwenda kanisani, niliweza kutoa sadaka, na bado pia pale pale nikaabudu mizimu. Pale pale nikaenda kwa waganga. Pale pale nilikuwa mlevi. Pale pale nilikuwa mtu muovu. Maana sikuwa nimekutana na Mungu ambaye ni wa kweli kabisa. Japo kwamba Yesu ndio njia ya kweli, lakini sikuwa nimemjua kwa njia ya usahihi. Kuna dini nyingi ama kuna madhehebu mengi ambayo yanamtaja Yesu, lakini si katika njia ya kweli. Kwa hivyo imani ambayo umepanda ukiwa mdogo ina nguvu isiyo kwa kawaida, hata kama ni imani mbaya, hata kama ni imani ambayo si ya kweli. Acha nikupatie mfano mmoja. Ukizaliwa ukiwa mtoto na uambiwe kwamba kuna mti fulani pale nyumbani kwenu ni Mungu, utaamini hivyo. Hata usome upate mpaka PhD, utaendelea kuabudu ule mti. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kuna watu ambao wako katika nchi mbalimbali, especially nchi za Asia, unakuta kuna watu ambao wanaamini nyani ni Mungu, wanaamini ng'ombe ni Mungu.
Yani pamoja kwamba wamesoma wanaitwa maprofesa, hiyo elimu haijaweza kuwafungua akili zao wakaelewa kabisa kwamba yule si Mungu. Profesa mzima mwenye PhD, mwenye masters, lakini anaamini ng'ombe ni Mungu. Siku moja nilikuwa kwenye hoteli moja, niliingia ya mtu mmoja mwesha. Nilipoingia kwenye ile hoteli yake nikaagiza nyama na ugali. Yule mwesha akasema pana tuwezi kuuza nyama. Nikamuuliza kwa nini. Akasema hapa ukitaka kitu ambacho tunaweza tukakuuzia ni maziwa tu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema pana huyu ndio Mungu wetu. Sasa nikamwambia kwa nini na mbona unauza maziwa? Akasema Mungu yeye utupatia maziwa. Lakini huwezi kula nyama ya Mungu. Na huyo mtu kimwangalia ni msomi, lakini hajaweza kutambua kabisa kwamba yule mnyama mbona anachinjwa anawezaje kuwa Mungu? Kwanza ni kitu kina sura mbaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani ambayo mtu anapandwa akiwa mdogo ina nguvu sana. Na ndiposa wakati mwingi wanashauri watu usishikilie tu ile imani ambayo ulizaliwa nayo. Wakati mwingine ukishakuwa mtu mzima, jaribu kusikiza kila mtu. Ukimwona Muislamu msikilize, ukiona Mkristo msikilize, ukiona mtu mwingine msikilize. Akili yako ina uwezo wa kupambanua. Akili yako ina uwezo wa kuamua kwamba hii njia hii ndio sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo unaweza ukaabudu Mungu usiyemjua na ukakuta kuna madhara mengi. Unaabudu Mungu lakini hawezi kuondoa vifungo vyako. Unaabudu Mungu lakini hawezi kusikia maombi yako. Unaabudu Mungu lakini hawezi akasikia kilio chako. Unalia lakini hakuna mtu akukusaidia. Unapata shida lakini hakuna mtu akutatua shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunapozungumzia Mungu si Mungu tu. Mungu ni nguvu, ni uwezo, ni mamlaka ambayo haiwezi kulinganishwa na mamlaka nyingine yote iliyoko duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hatuiti tu Mungu ni Mungu tu. Na hakuna kitu kibaya kama kumabudu Mungu usiyemjua. Maana hata ukiambiwa muexplain huwezi kumuexplain. Lakini kuna wakati ikifika utaanza kuelewa kuna Mungu wa kweli. Duniani kuna miungu mingi lakini kuna Mungu mmoja tu ambaye ni wa kweli. Hii nyingine yote ni bandia. Na hata Mungu mwenyewe ana confess kwa kinywa chake. Anamwambia Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Anamwambia Musa usiende kuabudu miungu mingine. Hiyo ni kumaanisha Mungu alitambua ya kwamba kuna miungu mingine ambayo wanadamu wanayabudu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini miungu ambayo haina udhihirisho, Mungu wa kweli anakuaga na udhihirisho ya kwamba yeye ni Mungu. Ukimuita anaitika, ukimwomba anajibu, ukimtafuta unamuona. Miujiza yake inafanyika mchana hadharani, mnamuita anashuka katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Mungu anajulikana, yupo na anaishi. Yeye ndio Alfa na Omega. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza ukaabudu Mungu usiyemjua. Hebu acha nikupatie mfano mmoja. Hata si mfano tu ni maandiko. Kile kitabu cha John ama Yohana kwa Kiswahili, ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Yule mwanamke akamwambia, Bwana unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka maji. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Kwa maana umekuwa na wanaume watano naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Nanyi usema ya kwamba huko Yerusalemu ndio mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama unisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Unaona? Wakati Yesu alipoenda kwenye kile kisima akapata na mwanamke Msamaria wa kabila la Samaria, akamwomba maji. Katika mazungumzo yao ilifika mahali, Bwana Yesu asifiwe sana, Yesu akamwambia, kwa maana yule mwanamke alimwambia, sina kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Haleluya. Na kwamba wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, kawaida wa Samaria na Wayahudi huwa waelewani. Hasa inakuwaje unaniomba maji? Yesu akamwambia, ungejua ni nani anakuomba maji, ungemwomba na yeye angekupa maji, na hiyo maji ukinywa hautaona kiu tena. Labda yule mwanamke aliweza akuelewa kiu ambacho Yesu anazungumzia, maana yeye alidhani tu ni kiu cha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashangaa huyu mtu anaongea naye ni mtu wa namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, kama ungejua ni nani, ungemwomba maji naye angekupatia unywe. Nisikilize hapa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika mazungumzo yao na yule mwanamke, ikafikia mahali yule mwanamke akamwambia, baba zetu walikuwa wanaabudu katika mlima huu. Nanyi mnasema, nyinyi Wayahudi mnasema mahali ambapo ni sahihi panapopasa watu kuabudia ni kule Yerusalemu. Yesu akamwambia, hakuna haja tena, wakati umefika, hamtakuja kwenye mlima wala hamtakuja kule Yerusalemu tena. Haleluya. Mungu ni nyinyi mnaabudu msichokijua.
Sisi tunabudu tunakijuacho. Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Katika ulimwengu mzima tunajua Mungu wa kweli ni Mungu ambaye alikuwa ni Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu wa dunia nzima. Si kwamba ni wa Israeli peke yao, lakini taifa la Israeli kwa limeteuliwa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mifano ambayo Yesu angekuja kuifanya wakati anapokuja yeye. Bwana apewe sifa. Akasema mnabudu msichokijua. Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Hamtakwenda Yerusalemu tena. Wala hamtakuja kwenye huu mlima tena. Lakini mwabudu Mungu watamwabudu katika roho na katika kweli. Na Mungu anatafuta watu kama hao wa mwabudu. Sasa yule mwanamke alianza kufikiria. Ina maana nilikuwa napoteza muda wangu wote hapo. Wazazi wangu walipoteza muda wote hapo. Angalia nikwambie. Bado alikuwa anabudu, lakini bado alikuwa na kiu cha malaya. Yule mwanamke alikuwa ni prostitute, alikuwa ni malaya. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni malaya. Kwa sababu unaona wakati ambapo anamwambia Yesu sina mume. Labda ukiangalia kwa mawazo ya kawaida tu, kwa akili za kibinadamu, tunaona kabisa yule mwanamke, kawaida mwanamke malaya huwa asemaje ameolewa. Kwa hivyo wakati anaongea na Yesu anamwambia sijaolewa, alikuwa in mission, alikuwa amejua amejipatia chali. Lakini Yesu akati anaongea naye akamwambia umesema kabisa kweli huna mume. Maana umekuwa na wanaume watano na hata yule ambao umeacha kwa nyumba yako saa hii si mume wako. Haleluya. Yule mwanamke akashangaa, akamwambia na kuona ya kwamba huko nabii. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kaza kumuonyesha ule mlima ambao babu zao walikuwa naabudu, baba zao walikuwa naabudu. Mlima inamaanisha nini? Mlima inaweza kuwa ni dhehebu ambalo naabudu. Mlima inaweza kuwa ni dini ambayo naabudu, lakini hujampata Mungu wa kweli. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke, bado mlikuwa mnaabudu kitu ambacho hamkijui. Haleluya. Kwa maana tunapoangalia katika Biblia, tusome kile vile vitabu vya Kutoka, kuanzia ile sura 3 wakati Mungu alikuwa anaongea na Musa, tunaona Mungu hakuwa anaongea tu maneno, alikuwa analeta udhihirisho. Haleluya. Hata wakati alimtuma Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hakumwambia tunaenda uambie Mungu amenituma. Haleluya. Maana hiyo haitoshi. Watu wanataka waone Mungu, wanataka washuhudie nguvu zake, wanataka waone mapenzi yake. Haleluya. Kwa hivyo Musa akaambiwa akapewa mpaka ishara atakazozifanya, ndiposa Waisraeli wajue kwamba yeye ni Mungu aliyemtuma kwao. Kwa hivyo kusema Mungu tu haitoshi. Kwa hivyo kuna watu wanaabudu Mungu, kiwaambia waexplain Mungu wao, hawawezi kuexplain. Ndio maana unaweza kukuta unaenda kanisani na bado hapo unatoka unaenda kwa waganga kienyeji. Unaenda kanisani na bado hapo hapo unatoka unaenda kuabudu mizimu ya kwenu. Kuna watu wanaabudu mizimu ya watu waliokufa. Hata sisi kwetu nyumbani, mahali ambapo nimezaliwa, wazazi wetu, mandugu zetu, maokoo zetu, kabila letu, wanaabudu mizimu. Maana wanaichinjia mbuzi, wanaichinjia ng'ombe, wanafanya matambiko ya kila namna mpaka ya pombe, kwa sababu wanazipea sadaka za miungu zao. Na hizo miungu hazipo. Bwana asifiwe. Nile ni uongo tu wa shetani ujijeuza. Wacha nikwambie mpendwa, ungekuwa na Mungu wa kweli, usingekuwa na shughulika kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kile kinafanya watu waende kwa waganga ni kwa sababu huyo Mungu anamwabudu hawajai kumuona wala wamjui wala wajui njia zake. Haleluya. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kunaye Mungu wa kweli ambaye ukimpata anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kuleta udhihirisho kwa maisha yako. Anaweza kukuponya magonjwa ambayo madaktari wameshindwa. Anaweza kuondoa laana kwenye maisha yako. Anaweza kukuondolea kisirani na mateso na umaskini kwenye maisha yako. Akakufanya kiumbe kipya. Akakupa maisha bora hapa duniani na mwisho ukapata uzima milele. Yuko Mungu mmoja tu. Haleluya. Ambaye ndiye aliziumba mbingu na nchi. Ukimjua, kuna namna ya kumjua. Ukishamjua, utaona udhihirisho wake katika maisha yako. Si kwamba utakuwa unaabudu tu kusema kuna Mungu. Yaani kuna watu wanasoma vitabu vyao vya dini, wanaenda kanisani, wanaenda misikitini, lakini hawana udhihirisho wa Mungu wao, wanamsema tu. Mimi wakati nikwambie, hakuna angeweza kunibadilisha maisha yangu kama nisingepona ugonjwa ambao ulinitesa miaka mitano. Nisingebadilika kabisa. Maana kama ni dini nilikuwa nayo nzuri. Na nilikuwa naiamini. Na nilikuwa naabudu. Na nilikuwa natoa sadaka. Nikasikia watu wengine wanahubiri kuhusu habari za wokovu, nikawachukia na nikawakataa, na nikaona ni watu wasiokuwa na mpango, ni watu ambao ni wakupiga kelele tu barabarani. Biblia inasema kwamba njia ya msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwa wanaokolewa ni nguvu za Mungu. Sikujua ya kwamba ni watu ambao wamembeba Mungu wa kweli. Haleluya. Lakini wakati nilipata ugonjwa, ndipo nilipokuja kutambua kumbe kunaye Mungu wa kweli ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Niliposa aliniponya ugonjwa, na leo niko hapa nikikuletea neno. Na nataka nikwambie kwamba yule Mungu aliyeniponya hata leo anaweza kukuponya. Hata leo anaweza kukubadilisha. Hata leo anaweza kukuweka huru katika vifungo ulivyo navyo. Maana yeye si Mungu tu kwa kutaja kwa mdomo. Yeye ni Mungu katika udhihirisho wa nguvu zake katika maisha yako. Haleluya.
Bwana asifiwe. Yesu akamwambia mnaabudu msichokijua. Lakini sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho, maana wokovu unatoka kwetu. Nani asiyejua Mungu wa Israeli ambaye alimtuma Musa akafanya ishara ambazo hata waganga wa kienyeji wa Farao waliweza wakaziga. Musa akafanya chura, waganga wakafanya chura. Lakini Mungu alifanya muujiza extraordinary ambayo mpaka waganga na wachawi na miungu yote ya Farao walienda kumwambia Farao, acha hao watu waende zao. Hao watu ni kisirani, watatuharibia nchi yetu. Hicho kitu alichokifanya kimetoka kwa Mungu. Usibishane nao, achana nao. Paka miungu ya Farao ka confess kunaye Mungu. Hallelujah. Kuna miungu lakini kuna Mungu. Miungu ni vitu ambavyo vinafanywa na wanadamu. Ni vitu ambavyo wanaviabudu ambavyo si miungu, vimejijeuza tu vikaitwa Mungu. Ni mizimu iliyojijeuza, ni mapepo yaliyojijeuza, ni majini yaliyojijeuza, watu wakaiabudu. Na ni sanamu zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, watu wanaziabudu, lakini si Mungu. Na ndio maana hawezi kaongea, ndio maana hawezi kasema, ndio maana hawezi kajibu. Lakini ukimjua Mungu wa kweli mpendwa, hautakaa jinsi ulivyo tena. Utakuwa mtu mwingine, maana atabadilisha maisha yako. Haleluya. Atakuponya, atakubadilisha, atakutoa katika uovu wako. Kama wewe ni malaya atakubadilisha, kama ni jambazi atakubadilisha, kama una magonjwa yasiyo na tiba atayaondoa, kama una matatizo kwenye ndoa anatengeneza ndoa. Bwana asifiwe. Kwake hakuna lisilowezekana. Ukimpata hautamuita Mungu tu, lakini utamuita Mungu naye atashuka, atajidhihirisha. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa anatembea na Israeli. Wakati wa mchana kulikuwepo na nguzo ya wingu, wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya moto. Yaani Mungu alikuwa analeta udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu akamwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu sio kijua. Angalia wewe unaabudu lakini bado una kiu. Unaabudu lakini bado ni malaya. Unaabudu lakini bado hujatosheka. Una kiu lakini bado uovu haujaondoka ndani yako. Hallelujah. Unaabudu lakini bado laana zinakutesa. Unaabudu lakini maisha yako yamekuwa hayana mwelekeo. Unaabudu lakini bado unaenda kwa waganga wa kienyeji kusaidia matatizo yako. Unaabudu lakini bado unaabudu mizimu kwa sababu hujamjua Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hana, hawezi kusaidiwa na waganga, hawezi kusaidiwa na mizimu, hawezi kusaidiwa na mapepo, hawezi kusaidiwa na majini. Mungu wa kweli yeye mwenyewe hujitetea. Mungu wa kweli anajionyesha Mungu kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko na yatakusaidia, yatakuelimisha, yatakujulisha kwamba unaweza ukao huko kanisani lakini hujampata Mungu wa kweli. Unaweza ukapata huko msikitini lakini hujapata Mungu wa kweli. Unaweza ukapata ukawa kwenye dhehebu fulani lakini hujampata Mungu wa kweli. Ukimpata Mungu wa kweli, ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani kwenye kile kitabu cha John chapter 14 mstari wa 6 anasema na kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hallelujah. Wengine wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini Yesu ni njia ya kweli na uzima. Ukimpata Kristo, hallelujah, si utamwita tu, lakini ataleta udhihirisho katika maisha yako. Atajitambulisha ni Mungu kwako, atajionyesha ni Mungu hata kwa watu wanaokutazama, watajua kwamba ni Mungu. Ndio maana wakati wote nasemaga mtu aliyokoka kama hana nguvu ya Mungu, bado wokovu wake una mashaka. Maana hakuna wokovu, no salvation without power. Wakati unaposema na wokovu, lazima kuwe na nguvu ya udhihirisho ndani ya maisha yako ya kuonyesha kwamba unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waganga kuna udhihirisho wao, hata wachawi kuna udhihirisho wao. Kwa maana hata wao wenyewe walidhihirisha uchawi wao mbele ya Musa. Hata waganga walionyesha udhihirisho wao mbele ya Musa. Lakini Mungu akafanya kitu ambacho waganga wenyewe walishindwa kukifanya. Walishindwa kuvumilia, walishindwa kupingana nacho. Wakasema hiki ni changa cha Mungu. Wakakiri, wakakonfess, wakasema huyu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome maandiko ujue. Kitabu cha Galatia ile sura 4 mstari wa 8. Wagalatia ile sura 4 mstari wa 8 nasema hivi. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu, bali sasa mkisha kumjua Mungu. Kuna wakati ambapo hatukumjua Mungu, tuliongozwa kwa namna nyingine tukidhani Mungu tunatumikia, lakini hatuwezi tukamexplain yule Mungu. Leo naweza kukusplainia Mungu wangu, ni kwambia aliniponya ugonjwa wa ukimwi, alinipa mtoto baada ya miaka 15, amefanya miujiza mikubwa kwenye maisha yangu mpaka siwezi nika, yani mengine siwezi kuelezea. Haleluya, amefanya mambo mazito. Amefanya, nimemuona ya kwamba amefanya kitu ambacho wanadamu hawezi wakafanya. Ninashuhudia
wanawake ambao walitolewa kizazi wakipata watoto. Nimeshuhudia vipofu wakiona, nimeshuhudia watu ambao walikuwa wezi wakaongea, walizaliwa kiwa mabubu wanasema. Wewe labda umezoea kuangalia tu kwa TV. Wakati mimi naambiaga wapendwa, si vizuri tu kuangalia kwenye TV, zingine zinaweza kuwa ni maigizo. Tembea tembea kwa makanisa. Siku moja nilikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya naye biashara kabla sijakuwa mchungaji. Wakati huo nilikuwa namhubiria, akaniambia mimi siwezi kuokoka na dini yangu nzuri. Hata kwetu tunamwamini Yesu. Nikamwambia unaamini Yesu akija patana na Yesu akwenda, ndio maana hujaokoka. Ndio maana bado unatenda mambo maovu. Ungekuwa umempata Yesu usingekuwa mwizi, usingekuwa mkora, usingekuwa mlagai, usingekuwa unafanya biashara za magendo. Lakini ungekuwa umempata Yesu akweli, ungekuta amebadilisha maisha yako. Akaambia ninyi mnafanyaga miujiza ya kugushi. Akaambia kugushi iko, maana hakuna no fake without original. Ukiona fake tafuta mali original iko. Naambiaga watu kila pale River Road ukikuta Sony inauzwa 10,000. Na ukihisi ni fake nenda kule ya yeah, center utapata inauzwa 1,200. Ni hiyo ndio ya maana. Maana kila kitu ambacho ni original kina gharama yake. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia fanya hivi mpendo. Nikamshauri, nikamwambia ndugu yangu, hakuna haja ya kubishana. Tembeaga kwa makanisa tofauti tofauti. Ukiona kanisa fulani nenda, ukiona fulani nenda. Akaniambia lakini shida yenu mtu akiingia kanisani mnapenda kusema mgeni asimame. Nikamwambia walazimishaji. Ukienda wakisema mgeni asimame, wewe usisimame. Wewe tulia. Fanya uchunguzi. Nenda pale kama mpelelezi. Mimi sikujua kama alichukua ile maneno nilimwambia. Lakini jamaa akaenda akazunguka makanisa. Ninakuja kufunga safari naenda nyumbani kwenye mji wake. Namkuta jamaa ameokoka, ni mtumishi. Namwambia kuliendaje? Anaambia niliamua kumpa Yesu maisha yangu. Nimegundua kumbe ni kweli. Nikamwambia simuone ulikuwa unaenda kanisani for nothing. Ulikuwa unatoa sadaka for nothing. Lakini sasa umempata Mungu wa kweli. Hakuna Mungu wa kweli without salvation. Huwezi kusema una Mungu na hujaokoka. Huwezi kusema una Mungu na hujabadilishwa. Huwezi kusema una Mungu na bado wewe ni malaya, bado wewe ni mwizi, bado wewe ni mnyang'anyi. Hapana. Huwezi kusema una Mungu na wewe ni mchai na ni mganga. Bado unaabudu mizimu. Mungu hawezi kuchanganywa. Hallelujah. Bwana ape sifa. Kwa hivyo unaposema nina Mungu lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yako. Nikamkuta jamaa amebadilika, tunavyoongea sasa hivi ni mtumishi. Hata wakati mimi namfukutaga ana knowledge kuliniliko. Wakati mimi ananihubiriaga tamimi, mpaka nakaa anaongea pana nyamaza kimya. Maana alienda akafanya research, akampata Mungu wa kweli. Na ndio maana nasema usishikilie imani uliyoipewa ukiwa mdogo, maana inaweza kupoteza. Ile imani ambayo unaweza kuwa nayo, nile ambayo unafanya maamuzi ukiwa mtu mzima, unajua kupambanua kilicho chema na kilicho kibaya, kilicho ukweli na kilicho uongo, akili zako zinaona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao kwa asili si miungu. Tulibebeshwa miungu ambayo si miungu. Kwenye mahali ambapo nimetoka, unakuta watu ni Wakristo lakini bado wana sanamu zao. Nakumbuka baba yangu na mama yangu walikuwa kiko sana. Wanasema leo kutakuwa na ushirika nyumbani, hiyo sanamu haitakuja kwa nyumba yake. Maana hiyo sanamu itakuja wakati wamepatana tu. Maana ile sanamu haiwezi kuingia mahali pale wakiwa wamekosana. Wakati mimi sikuwa nimeupata ufahamu, lakini nimekuja kugundua sanamu si chochote. Mungu aliye ndani ya watu ndio anabadilisha watu. Huwezi badilisha watu kwa akili zako, huwezi badilisha watu kwa elimu yako. Hallelujah. Lazima uwe na Mungu ndio anaweza kubadilisha. Kuna mambo kwa binadamu haiwezekani, kuna ndoa huwezi kuisolve bila Mungu. Maana matatizo yaliyoko huko ndani hata ukielezwa unaona hapa haiwezekani. Lakini kwa Mungu wetu hakuna kisichowezekana. Anabadilisha maisha ya watu. Anarejesha ndoa ambazo zimeharibika miaka. Nakumbuka wakati mmoja nilialikwa mahali kwenda kuzika mtoto fulani. Huyo mtoto alikuwa ametembelea kwetu. Kanisani. Ni mshana. Nikisema ni mtoto, si mtoto mdogo, ni mtu mzima. Alitembea kanisani kwetu. Na yule mtoto akawa na mapepo mengi sana. Tukamtoa zile pepo, akawa sawa na kaenda. Hakuingia kanisani kuwa mshirika. Lakini aliingia tu kama mtu ambaye amekuja kushiriki mkesha. Na kaenda tu kujua kule aliendaga tena. Kwa hivyo tulijua tu ni mtu ambaye ametembelea kesha, kama vile unaweza toka hapo kanisa nyingine ukasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, tukakuelewa umeokoka, hatuna haja ya kukufuatilia maana wewe tayari umekuja ukiwa umeokoka. Kwa hivyo lakini alikuwa na mapepo. Hasa nisikilize kwa makini. Yule mtoto siku moja nikaona mtu anatafuta kanisani kwetu. Akaletwa mpaka maliko. Ni mama yake. Nikamwambia mama unanitafutia nini? Akasema kuna mtu unamjua mtu fulani. Nikamwambia mimi simjui. Akajaribu kunielezea nikampata, nikamuelewa. Akasema huyo tunayoongea na kuambia alikufa.
na aliacha wosia akasema ataziko na mtu mpaka pasta fulani. Nikasema sasa hii ni kama nimepewa mtihani. Nikasema why? Akasema mama akasema huyo mtoto alisema asizikwe na mtu mwingine. Nikasema light angelikuwa kanisani wakati wote ningekuwa tani nimemuelewa, lakini kwa sababu ya Mungu nikakubali. Nikasema acha niende ni mziki. Basi tukambeba kwa sababu ni mtoto ameacha wosia, mimi sijui kule alikuwa anashiriki, I don't know. Kwa hivyo nikambeba kwenda naye mpaka nyumbani kwake nikaenda nikazika. Wakati kwa tunazika nikahubiri habari za nikahubiri habari za salvation. Na nikawa naongea mpaka mambo ya ndoa. Wakati nilikuwa naongea mambo ya ndoa, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa amechukua kinywa changu akaongea na watu. Yule mama ambaye alienda tulienda naye kwenda kuzika, alikuwa amekaa na mume wake miaka 14 wakiwa nje ya ndoa yao. Mpaka watoto wameolewa, wameoa, wana wajukuu. Nikaona watu wanalia. Nimemaliza kuhubiri, nikaambia watu, nikaona nimeitwa kando. Nikaambia mchungaji, kuna kuko hivi na hivi na hivi. Yaani neno limewagusa maisha yao. Nakwambia kutoka hapo na hapo ile ndoa ilirejeshwa. Wakarudiana pamoja. Watu wamekaa 14 years nje ya ndoa yao. Kwa Mungu wetu hakuna kisichowezekana. Kwa hivyo ukimpata Mungu wa kweli, analeta udhirisho. Nguvu zake zinajulikana, zinadhirika wazi. Na uwezi kumpata Mungu kinyume cha Yesu. Yesu ndio kila kitu. Yeye ndiye Alpha na Omega. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Yohana ile sura ya Mwanzo inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno. Huyo neno alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno pasipo yeye akifanyika chochote. Sikiliza. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema huyo neno akaja akafanyika mwili, akazaliwa kwetu. Nasi tukaona utukufu kama mwana pekee. Alijaa neema na kweli. Kwa hivyo huyo Yesu ndiye Mungu mwenyewe ambaye alivaa mwili wa mwanadamu, akazaliwa, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama mwana. Tunaposema kama mwana, uhalisi si halisi. Maana uhalisi wake ni Mungu, lakini alionekana kama mwana, kama mwanadamu. Haleluya, akazaliwa kwetu. Na ndio maana ukimpata Yesu hawi tu ni Mungu tu wa kawaida kwenye maisha yako. Mungu naye mtaja pasipo udhihirisho. Lazima kuwe na udhihirisho ya kwamba yuko Mungu ndani yako. Ukitaka kujua, soma maandiko haya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza. Kitabu kile cha Marko ile sura 16. Marko 16 anzia 15. Biblia inasema hivi. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aamini na kubatizwa ataokoka. Kumbuka naye abatizwa si mtoto, ni mtu mzima mwenye akili zake. Asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao wanao. Si utaamini tu, kutakuwa na ishara za udhihirisho wa Mungu ndani ya muamini. Ndani ya mtu aliyempa Yesu maisha yake, ndani ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, kuna udhihirisho, si kwa maneno tu, lakini udhihirisho wa nguvu za Mungu ya kwamba huyu mtu amempata Kristo, amempata Mungu. Kuna dhambi huwezi kuziacha usipompata Yesu. Kuna mambo maishani mwako yamekuwa sugu, umekuwa addicted, yani wewe kuna vitu umekuwa mtumwa. Unavuta sigara, huwezi ukacha. Maana ulivuta tangu ukiwa na miaka 19 mpaka leo umefikisha miaka 40, huwezi ukacha, umekuwa mtumwa. Kuna mambo unayofanya kwenye maisha yako, yani tayari umekuwa mtumwa. Unastahili nguvu extra. Unastahili kumpata Mungu wa kweli. Haleluya. Mungu wa kweli akija kwenye maisha yako anaondoa kiu. Ndio maana Yesu akamwambia, ukinipata mimi, akamwambia yule mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maji nitakayokupa mimi yataondoa kiu chako. Hautakuwa malaya tena. Sema amina. Hautakuwa mwizi tena. Hautakuwa muuaji tena. Hautakuwa mtoa mimba tena. Hautakuwa mtukanaji tena. Hautakuwa mlevi tena. Maana nguvu za Mungu zitaleta udhihirisho katika maisha yako. Hauachi pombe kwa nguvu zako. Hauachi sigara kwa nguvu zako. Hauachi umalaya kwa nguvu zako. Lakini kuna nguvu ya Mungu inaingia maisha yako. Inabadilisha maisha yako. Unakuwa kitu kipya. Maana yeye ni Mungu wa kweli aliyekuumba. Yeye ndio mekanizimu yako, alikutengeneza. Anakujua. Anaweza kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinamshinda. Sikiliza hapa. Anasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka, haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba wakishaniamini nitajidhihirisha kwao kwa ishara na miujiza. Ukiona mtu anahubiri neno la Mungu without power, hajielewi. Maana hili neno lina nguvu. Kulisoma hili neno unaweza kulisoma kama maandiko, likabaki maandiko kwenye kichwa chako. Lakini ukilisoma katika imani, likijana na maisha yako, linazaa uungu ndani yako. Linakuwa na power. Kuna vitabu vingi katika dunia vya dini tofauti tofauti, lakini hakuna kitabu kimewahi kulinganishwa na Bible. Maana haya ni maneno ya kweli. Ikikwambia utaweka mikono juu ya wagonjwa utapata afya, ukiweka wanapona. Hallelujah. Mimi niwekewa mikono nikapona. Na mimi nawekea watu mikono sasa wanapona. Na wale ambao nawazaa katika roho sasa hivi na wao pia wanawekea watu wengine mikono wanapona. Maana Yesu alisema nitajidhihirisha kwao. Atajidhihirisha kwenye biashara yako. Hautafanya kazi yako kwa akili zako tu, lakini kuna nguvu ya Mungu italeta udhihirisho kwenye biashara unayofanya, kwenye kazi mali umeajiriwa. Sema amina. Mali ambapo unafanya kazi, kama vile kina Daniel na kina Shadrach na kina Meshach walipokuwa katika taifa la kigeni, lakini wakapewa kazi za nyadhifa za juu, kwa sababu walionekana ndani yao kuna miungu isiyokuwa na kikao na wanadamu. Hata mfalme mwenyewe alikonfess akasema ndani yao ameonekana kama wana miungu isiyokuwa na vikao na wanadamu duniani. Mungu wa kweli akiwa ndani ya maisha yako, hata ukifanya kazi mahali, bosi anakupenda for nothing, watu wanakupenda for nothing, nguvu ya Mungu ina surround maisha yako. Kila mahali unapokwenda mambo yanafanikiwa, maana Mungu wa kweli kwenye maisha yako anaondoa vifungo, anaondoa magonjwa, anaondoa mateso, anakufanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo unakuta mtu anaenda kanisani, anatoa sadaka, anaabudu, na hapo hapo kwa mganga wa kienyeji. Alizaliwa tu kwa dini. Mimi siongea habari za dini. Dini inaweza kukufunga. Niliambia watu hivi. Ama wacha nikuambie na wewe. Ukiona unakaa kwa dini ambayo inakuambia uamini tu dini hiyo tu, ama kwa pasta ambaye anakuambia yeye tu ndiye anajua ukweli, usiende kwa mahali pengine. Huyo ni shakaola ile kubwa zaidi kuliko ile unayofikiria. Mwili wa Kristo ni mkubwa, una viungo vingi. Hallelujah. Una viungo vingi. Mwili wa Kristo una macho, una miguu, una mikono. Kwa hivyo pasta wako akiwa mkono na yeye si mguu, kuna mali haizi kupeleka. Kwa hivyo kama pasta anaweza kuwa ni wa kweli kabisa, hawezi kukuzuia kusikiliza mahubiri ya mtu mwingine. Hawezi kukuambia dini yake tu ndio ya kweli. Maana leo kuna watu wamefungwa na dini. Akitoka Kitui aje Nairobi, atatafuta ile jina dini yake. Asipoona dini yake aende kanisani. Maana amefungwa na dini. Akienda Kisumu atatafuta ile dini yake, akikosa ataka nyumbani. Lakini waliozaliwa katika Kristo Yesu, Biblia inasema kwamba hakuna haja kwenda kwenye mlima wala kule Yerusalemu. Wanaomwabudu atamwabudu popote katika roho na katika kweli. Mimi ukinitoka hapa Nairobi nikienda Kisumu ama ni Mombasa, sitafuti kanisa langu, hapana. Naenda mahali popote wanapoabudu katika roho na katika kweli. Mahali ambapo Mungu wa kweli anaabudiwa. Haya majina yasikusumbue. Majina department za watu, lakini kanisa ni moja. Mungu hana dhehebu, hana dini, hana kabila wala lugha, wala yeye si wa rangi fulani. Mungu ni watu wote, kanisa lake ni moja duniani, na lugha yao ni moja, imani yao ni moja, ubatizo wao ni moja, baba yao ni moja, Bwana wao ni moja. Sasa ukianza kusema wewe ni dhehebu fulani, wewe ni wa dini fulani, Mungu hajatenganishwa. Mungu ni mmoja tu. Sema amina. Ujapata Mungu wa kweli, ndio maana yake umefungwa na dini. Watoto wangu wa kiroho nimewaruhusu wakisikia kuna semina mahali na tu na program za kanisa, waende wasikilize. Nimewafundisha kweli yote. Maana najua hawezi wakaibiwa. Wale ambao nawakataza tu ni wale ambao bado ni wachanga kiroho. Wale ambao najua kabisa hawa wanaweza kaibiwa, wanaweza kukutana manabii fake wakawadanganya. Lakini watu ambao nimewafunza wamekoma kwenye neno, wako na ruhusa kumsikiza hata mwizi. Wako na ruhusa kwenda hata mahali ambapo wanaona kabisa, unaona kabisa hapo fai. Maana wakiwa pale wanajua kutanganua. Roho Mtakatifu amejaa ndani yao. Mungu wa kweli anawaongoza. Hawezi kupotea. Sema amina. Kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 2. Hallelujah. Msikize hapa. Korinto wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 2. Nasema mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Tulizaliwa tukatekwa tukiwa wadogo.
na tukazaliwa tukijua dini. Wengine wanaabudu nyani, wengine wanaabudu mapango, wengine wanaabudu kwenye milima, wanaambiwa mlima fulani ndio Mungu anapatikana. Hey, wacha nikupe siri. Leo kuna mtu anaamini akisafiri akifika Israel ndio ataona Mungu. Mimi nakushangaa ukiwa umeokoka. Mimi nikienda Israel ni historia naenda kuangalia. Sio kama naenda kutafuta Mungu huko. Tayari ninaye Mungu hapa. Natembea naye. Nalala naye. Na kana uwezi kuniona naenda Israel kwa sababu naenda kuamini nikikanyaga mto Jordan ndio Mungu atafanya kitu kwa maisha yangu. Ndio maana ukuta watu wengine wanadanganyika hapa. Wanaambiwa eti mafuta imetoka Israel. Eh, hii udongo imetoka Israel. Ukibeba hii udongo utafanikiwa, utakuwa tajiri. Hao ni manabii fake wa uongo. Hauhitaji kubeba udongo wa Israeli. Hauhitaji kubeba mafuta yaliyotoka Israeli. Unachohitaji ni kumbeba Kristo ndani ya maisha yako. Akiwa ndani ya maisha yako, yeye ndiye Mungu wa kweli. Kwa hivyo unapoabudu Mungu usiyemjua ni hasara. Utakuwa kanisani ni sawa, utatoa sadaka ni sawa, utaabudu ni sawa. Lakini the same time unaenda kwa waganga. The same time unafanya mila za kwenu. The same time bado unaabudu mizimu ya kwenu, maana hujampata Mungu wa kweli. Maana Mungu wa kweli hawi tu Mungu wa kinywa, lakini katika udhihirisho wa nguvu zake ndani ya maisha yako. Na Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Anasema zamani tuliongozwa kuabudu sanamu ambazo zilikuwa zineni. Tuliabudu miungu ambayo tukuijua kama vile tuliongozwa. Na hakuna imani mbaya kama unayopanda ukiwa mdogo. Si vibaya hata sisi wa Kristo ambao tumempa Yesu maisha yetu. Watoto wetu tunawafundisha njia ya kweli. Tunamwambia Yesu Kristo ni Bwana, yeye alikuja kwa ajili yetu na tunaeleza kila kitu. Lakini akiwa mtu mzima unamwambia, sasa mtoto wangu, una maamuzi ya kuamua kumfuata Yesu ama una maamuzi ya kufanya nini? Wakati mimi watoto wetu wanatuambia, mchungaji, si mimi nimeokoka baba. Si tunataka kanisa, naambia bado unafaa kufanya maamuzi mwenyewe. Maana sasa hivi una akili. Huko nje umetembea unaona mahubiri ya kila namna. Umeona watu dini tofauti tofauti. Akili zako zinaanza kupambanua ni nani aliye wa kweli. Yesu akamwambia yule mwanamke, mnaabudu msichokijua. Lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Hakuna haja ya kuja kwenye mlima wala kwenda Yerusalemu. Waabudu Mungu watamwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo mpendo, unaweza ukoko kanishana lakini unaabudu Mungu usiyemjua. Unaweza ukoko uko msikitini lakini unaabudu Mungu usiyemjua. Unaweza ukoko kwenye dini fulani lakini unaabudu Mungu usiyemjua. That's why bado waganga wanakutesa. That's why bado wachai wanakuonea. That's why bado unaenda kwa waganga unaabudu mitambiko. Kwetu nimekuambia wanachinjia mizimu, watu waliokufa wanachinjia mbuzi, wanachinjia ng'ombe, wanamwaga maji mpaka nani? Pombe mpaka kwenye makaburi. Mtu anachukua bia yake anaenda kumwaga kwenye kaburi, anaambia babu yake, kunywa unisaidie watoto wangu wapate maisha mazuri kule town. Anaomba mizimu, lakini Jumapili utampata kanisani. Why? Anaenda kanisa lakini hajampata Mungu wa kweli. Ukimpata Mungu wa kweli, haleluya, nguvu za Mungu zilizoko ndani yako zitabadilisha maisha yako. Zitaondoa ulevi, zitaondoa umalaya, zitaondoa divorce, zitaondoa laana. Haleluya. Bwana asifiwe. Unachohitaji si kutoa fedha zako upate wokovu ili uponywe, ili ufunguliwe. Hapana. Unachohitaji ni kumjua Mungu wa kweli. Nampokea Kristo, unajifunza kwenye neno lake. Na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Naposema kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza ile sura ya 8:18 kuanzia mstari wa 21 mpaka mstari wa 40. Ukienda ukasoma utaona kuna watu pia walikuwa na Mungu wao na walikuwa wanajiita manabii wa Baali. Na sijui kama ni maandiko walikuwa na bishania ama sijui. Unajua kuna mtu ajui maandiko lakini amemjua Mungu wa kweli. Wacha nikupe siri. Ukiangalia leo unapata Wakristo wako kwenye mihadhara. Wanaambiwa soma maandiko fulani, soma maandiko fulani. Mkristo wa kweli huwezi kupata mali pale. Maana Mkristo adhirishi Mungu kwa maandiko. Anamdhirisha Mungu katika nguvu, katika uwezo ulioko ndani yake. Kwamba huyu ni naye Mungu. Maana Mungu hawi tu Mungu kwa kuitwa na maneno. Hapana. Anakuwa Mungu kwa udhirisho wake. Nguvu zake zinapodhirika katika maisha yako, hata jirani yako, hata wachai wanakuzunguka wanakonfess ya kwamba yule akona Mungu. Elia akawaambia kuliko tuendelee kubishana. Manabii wa Baali walikuwa 450. Yeye alikuwa mmoja tu. Akawaambia mimi ni nabii mmoja tu katika Israeli, mimi peke yangu. Na nyinyi mko 450 wa Baali. Hakuna haja tubishane. Hakuna haja tungangane, siji maandiko yanasema hivi, siji maandiko yanaelekeza hivi. Ah, siji torati nasemaje? Ninyi fanyeni hivi. Chimbeni mtaro. Wekeni mabalasi ya maji pale. Chukueni ng'ombe katikateni mweke pale. Ombeni kwa jina la Mungu wenu. Alafu na mimi ambaye ni mmoja katika Israeli, nitaomba kwa jina la Mungu wangu. Atakayejibu kwa moto, nawe ndiye Mungu. Kumbuka Mungu wetu ni moto lao. Sema amina. Eli alikuwa anamjua Mungu barabara. Alikuwa anaelewa sibatishi.
siongei tu nina Mungu. Ah, unajua unaweza kwenda mahali ukasema uko na Mungu kwa na ukaibika, kwa sababu udhihirisho wake utakapokosa utapigwa na mashetani. Lakini Mungu akiwa ndani yako atawaacha kukuambia leo nitakufanyia kitu fulani. Waambie tufanyeni. Mkiweza Yesu hakufa wala kufufuka. Msikilize hapa. Biblia inasema kwamba wale manabii wa Baali wakaomba. Waliomba. Wakaomba kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Wanaomba tu mpaka Elia anaenda anawaenjoy. Anawaambia sikilizeni. Huyo Mungu wenu endeleeni kupiga kelele, labda hajasikia. Labda amelala. Labda amechoka. Ama labda anaongea na watu wengine. Endeleeni kumuomba, ni Mungu huyo ataleta majibu. Wakaomba kaona hapa haijawezekana. Tani kuambia ndugu, naweza kumabudu Mungu usiyemjua. Mungu unayemjua lazima awe na udhihirisho katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kwenda kuabudu kidesturi. Yaani unaabudu kawaida, unatoa sadaka kawaida, unaomba kawaida, kwa sababu hujamuelewa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wakajikatakata mpaka wakatoa damu zao kama sadaka ili Mungu wao asikie. Hakuna sauti iliyosikika. Hakuna chochote kilichofanyika. Elia akasema, Mungu, hasa nyinyi mmemaliza, sasa jazeni maji zaidi. Yaani ongeza kila kitu kinachohitajika hapo. Yeye hakuomba. Nampenda Elia maana alijitambua. Alisema, Mungu, mambo haya nimeyafanya kwa ajili yako ili julikane ya kwamba dunia nzima hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Na hakuna Mungu mwingine katika Israeli zaidi yako. Ni wewe peke yako. Biblia inasema moto ukashuka, ukaramba yale maji. Ninazungumzia kuhusu kumjua Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani nazungumzia kuhusu kuabudu Mungu usiyemjua. Sorry. Kuabudu Mungu usiyemjua na athari zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba moto ukashuka ukaramba yale maji. Ukiwa na Mungu wa kweli kwenye biashara yako atajidhihirisha. Kwenye ndoa yako atajidhihirisha. Kwenye afya yako atajidhihirisha. Kwenye njia zako atajidhihirisha. Hata maadui wanaokuzunguka atajidhihirisha kwamba ni Mungu. Hauna haja kuabudu mizimu. Hauna haja kwenda kuwaganga tena. Haleluya. Atajidhihirisha kwako. Pengine wewe ni mtumwa wa sigara, ni mtumwa wa malaya, pengine wewe ni mtumwa wa wizi. Unajaribu kuacha, unashindwa. Unapompata Kristo anajidhihirisha, anakupa nguvu, anaondoa hiyo kiu yote. Kamwambia Maria, mwanamke Msamaria, mnaabudu msichokijua, na ndio maana bado uko na kiu. Ndio maana bado wewe ni malaya tu. Wewe unaabudu kwenye mlima, lakini bado una wanaume wengi. Na hata nafikiri yule mwanamke alikuwa anafikiri Yesu amejishindia Yesu, maana Yesu alikuwa ni handsome. Jamaa mwanamke akamwangalia hivi akauliza, uko na bwana? Akasema, mimi sina. Maana mwanamke malaya, ukiona mke wa mtu. Nakumbuka wakati mimi nilikuwa nafanya biashara, mimi nimefanya biashara sana, Mungu amenisaidia, nimefanya biashara mpaka nje ya nchi kabla sijakuwa mtumishi wa Mungu, nikaacha zile biashara. Nimekutana na watu, kiuliza wewe umeolewa, nakwambia mimi sijaolewa. Lakini huku nyuma unaoje kukutana na mtu ambaye ameolewa, kumbe bado akiwa ameolewa bado ana ile roho ya umalaya, bado anapata anajiuza. Siku hizi kuna Kiswahili kinatumika kanasema bado wako soko. Yaani ameolewa lakini bado wako sokoni. Na kanisani Jumapili ataenda na sadaka atatoa na maombi ataomba. Kuna haja gani kuomba Mungu usiyemjua? Hebu mjue Mungu mama. Hebu mjue Mungu mzee mahali ulipo. Baba uliyoko mahali hapo, laana yako haiondolewi kwa namna unavyofikiria wewe. Lazima umpate Mungu wa kweli. Laana yako haiondolewi na dini yako. Ulevi haiondolewi na dini. Ama dhehebu unaloshiriki, hapana. Umalaya huwezi kuondolewa na dini yako. Angalia, unakuta mtu anafanya umalaya, anatoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Hiyo sio jambo la kawaida, si yeye. Kuna kitu kingine ndani yake anahitaji Mungu wa kweli ambaye anaweza kumsaidia huyu mtu. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu anafanya kitu kumkasirikia, lakini ungejua anatamani atoke hapo. Ungejua analia moyoni mwake, anasema nani anaweza kunitolea hiki kitu? Nataka nikwambie, yupo anaweza kutoa, Mungu wa kweli, Kristo Yesu. Haleluya. Moto kashuka ukalamba madhabahu. Elia Biblia inasema kwamba alichukua wale manabii wote 450 akawaua wote. Akawaua wote. Hiyo nguvu sijui alitoa wapi. Kwa nini? Alikuwa na Mungu wa kweli. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, mahali ulipo, nataka ujue ya kwamba unaweza ukawa na abudu usichokijua. That's why uko jinsi ulivyo. Ndio maana bado ndoa yako inakushinda. Ndio maana bado unafanya umalaya. Ndio maana bado wewe ni mlevi. Ndio maana bado wachawi wanakuonea. Ndio maana badala laana za kweli zinakukula.
kwa sababu wewe una dini, una dhehebu lako nzuri, una kanisa lako nzuri, lakini hujampata Mungu wa kweli. Sihubiri habari za dini, sihubiri habari za dhehebu, nahubiri habari za Yesu. Yesu hakuna dini alijenga, wala hakuna dhehebu aliacha. Kuna siku moja niliambia watu hata Yesu hakuacha wa Kristo, watu wakabaki wakinishangaa, wakaona kama huyu jamani devil worshipper. Nikamwambia Yesu hakuna Kristo aliacha. Kuna maana ya kuitwa Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Bwana Yesu asifiwe sana, ile sura 11 mstari wa 26, Biblia inasema kwamba Wakristo wa kwanza, yani wanafunzi waliitwa kwanza katika mji wa Antiokia, wakaitwa Wakristo. Ni watu waliwaita kwa sababu waliwaona tabia zao ni kama za Yesu, njia zao ni kama za Yesu, nguvu walizonazo ni kama za Yesu, mambo yanayofanya ni kama Yesu. Wakasema hawa si ni Wakristo hawa? Maanake hawa ni wa Yesu. Leo tuna Wakristo bandia, ni Mkristo lakini mwizi, ni Mkristo lakini mnyang'anyi, Mkristo lakini anatoa mimba usiku na mchana, Mkristo lakini bado ana mipango ya kando. Sizungumzii Ukristo wa aina hiyo, Ukristo wa kweli wa kumpata Yesu ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, hakuna haja ya kujihukumu vile ulivyo. Unachohitaji tu ni kuamini. Yesu hakuja kwa sababu ya mtu mzuri, hakuja kwa sababu ya watu ambao ni watakatifu. Hawa amewaacha kando, akatafuta mtu mmoja ambaye ni muovu. Mimi nilikuwa mkorofi. Mimi naambiaga watu, ningekuwa mimi ni nyama, hata ningekuwa bucha usingeninunua. Nilikuwa mbaya. Nilikuwa mlevi wa kupindukia. Nilikuwa nalala baa usiku mpaka asubuhi. Nyumba ambayo nilikuwa naishi, nilikuwa silali. Nikionekana tu huko nimeenda kubadilisha underwear, maana nguo zangu zote zilikuwa zinaishi kwa dry clean. Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa chang'aa. Ungenipata wakati huo usingenipenda. Nilikuwa muhuni. Ndio nikapata ugonjwa ambao hauna tiba. Kama siku mjoo Yesu leo usijikwa niko hai. Yesu kaniponya na kaniondolea hizo mambo zote. Ukiniambia leo watu wanakunywa pombe, naweza kukuambia mimi sijui, maana sijawaona. Maana kwenye mabata sijui njia yake inapitaga wapi. Labda tu napita na gari pale, ama niko kwenye matatu, mahali popote napita nikaona tu imeandikwa ba. Lakini kuona mtu anakunywa pombe na muda mrefu sana sijaona. Kwa sababu Mungu amenibadilisha. Niko kwenye ulimwengu mwingine. Na si kwamba nilikuwa napenda pombe. Nakumbuka tu wakati nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta sigara. Kwanza kuna kitu nilikuwa nachukia ni sigara sana. Nilikuwa nataka kuiacha na shindwa. Natamani nitaiachaje. Naacha leo ikipita masamane nakuta nimewasha. Huyu Yesu alipoingia kwenye maisha yangu, alinibadilisha. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasiokuwa na magano ya hadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kumbuka pale Yesu alisema wokovu unatoka kwa Yahudi. Wao wanaabudu wanachokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Yahudi. Kwa hivyo sisi tumehesabika kama watu wa mataifa wasiokuwa na Mungu. Lakini wakati tulimpata Yesu, tukaunganishwa tena, tukampata Mungu ambaye ni wa kweli. Si kwamba mataifa hayo mengine hayakuwa na miungu yao, yalikuwa nayo. Kwa nini Mungu anamwambia Musa usiende kuabudu miungu mingine? Alijua kuna mataifa yako na miungu yao ambao wanaabudu, ambao kwa asili si miungu, ni miungu tu lakini bandia. Ndio maana ukiingia kwenye dini zetu utakuta wamekochea sanamu pale, wamekochea sanamu nyingine unaabudu. Mimi nakumbuka nikiwa kwenye dini yangu ambayo nilikuwa naipenda sana, nilikuwa navaa hizo sanamu kwenye shingo yangu. Nyingine tulikuwa tunaikuta kwenye mlima tunatolea sadaka. Ukitoka kulima umebeba mahindi yako, unachukua mahindi kiasi fulani cha mahindi unaweka pale kwenye pango mali hiyo sanamu imewekwa. Na unarudi na unaomba na unajihisi kama Mungu amekusikiliza, lakini kiukweli udhirisho wa hiyo Mungu hatukwahi kumuona. Na tunaambiwa tumebatizwa, na mimi ubatizo sikuona wala sijui nilibatizwa lini. Nakumbuka wakati nilipompa Yesu maisha yangu, Yesu akaniponya. Wazazi wangu ingekuwa ni vigumu kumpinga huyu Yesu, maana walikuwa najua nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nakufa. Kwa hivyo hakuweza kupinga, lakini waliniuliza, ina maana umeasi dini yetu? Babangu akaniambia ina maana mwanangu sikukubatiza. Nikamwambia babangu ni vizuri, mimi nakuheshimu sana na sitaki tubishane, maana kule kwetu watu ni wabishi sana, mnaweza mkabishana sana. Nikamwambia hebu acha nikupatie Biblia maandiko tuone vile maandiko yanazungumzia ubatizo. Akaniambia mwanangu, mimi najua Biblia yako ni ya Nairobi, acha nilete ile Biblia yangu. Nikasema asante Yesu. Hasa nitampa ushahidi kwenye Biblia yake. Alipoleta Biblia yake, nikamwambia baba, nisikilize hapa. Kitabu cha Marko kinasemaje? Tukasoma na yeye. Kinasema ya kwamba enendeni duniani kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kuanzia ile sura 15 chapter 6 verse 16.
mkabili njili kwa kila kiumbe. Amini na kubatiza takuwa. Nikamuja babangu swali moja. Anaye amini ni mtoto ama ni mtu mzima? Akaambia ni mtu mzima. Akangalia tena akasema mbona hiki kitu hatujuagi? Nikamwambia kwa sababu ulikuwa unaabudu usichokijua. Unapaswa kumjua Mungu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 kwanza mstari wa 21. Inasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Yapokee mafunzo yake tafadhali. Yanatoka katika kinywa chake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mpendwa, unapompa Yesu maisha, tamani kumjua Mungu, tamani kufundishwa neno, tamani kusoma neno, tamani kuwa mtu wa maombi. Hallelujah. Usio mtu akwambia tupokee, hapana. We mwenyewe litafute neno, lisome. Maana unaweza ukao pia umeokoka lakini usimjue Mungu kweli. Ukabaki tu kusema nimeokoka lakini bado mapepo yanakuonea. Hujaikuona watu waliokoka na tolewa mapepo? Hujaikuona watu ambao wameokoka lakini bado wanasema nimerogwa? Wanaweza kuwalogaji kama Mungu yuko ndani yako? Mungu akiwa ndani yako huwezi logeka. Ngo, shetani ana mamlaka juu aliokoka unless Mungu amempa ruhusa. Na Mungu mpeaga tu ruhusa shetani wakati ambapo anataka kuruhusu majaribu katika maisha yako. Ndio maana hata wakati nilikaa miaka 15 bila watoto, ni Mungu alikuwa ameruhusu, sio shetani. Japo shetani ndio alikuja kutimiza hayo, lakini Mungu ndiye alikuwa amepeana authority. Lakini si idhini ya shetani, si ticket ya shetani ambayo alikuja nayo kivyake. Hapana. Mtoto wa Mungu lazima Mungu anamlinda. Hawezi kuruhusu shetani juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna wakati ambapo tulikuwa tumefarakanishwa na jamii ya Israeli, kuna wakati ambapo tulikuwa hatuna Mungu duniani, kuna wakati ambapo tulitumikia miungu ambayo si miungu, kuna wakati tuliomba mizimu, kuna wakati tulienda kwa waganga, kuna wakati tulifanya mamila zetu, tukaabudu mpaka watu waliokufa, mpaka tukatolea mpaka sadaka. Lakini sasa tumempata Mungu aliye wa kweli. Natamani na wewe mpendwa mahali popote ulipo umpate huyu Mungu. Tusome kitabu cha John chapter 5 verse 20. Nimekuambia Mungu wa kweli ni Yesu. Nitakuja na message siku moja nikufundishe kuhusu ujumbe ambao unasema Mungu wa kweli. Karibu hata wakati nilikuwa nafundisha najikuta nakosea na uzungumzia. Ni kama Mungu ananipatia nafasi sasa ya kuleta kwako. Nitakuonyesha Mungu wa kweli kwa namna ambayo utaelewa. Leo nimekupatia tu kwa kiwango kidogo sana kwa sababu ujumbe ambao nahubiri ni tofauti na huo. Sikiliza hapa. Kitabu cha Yohana wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 20. Sura ya 5 mstari wa 20 Biblia inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amedhihirishwa, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake. Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli na wa uzima wa milele. Kwa hivyo ukimpata Yesu umepata Mungu wa kweli. Na yeye ndiye amebeba uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele bila Yesu. Wezi. Hata kama una dini kubwa namna gani inajulikana duniani nzima, kama hauna Yesu ambaye anabadilisha maisha ya mtu. Na hata kama unamtaja Yesu without salvation, wewe hujampata Mungu. Lazima Mungu aikinyama maishani mwako akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo ndio Mungu wa kweli ambaye tunamfahamu. Kuna watu wanaabudu miungu ambayo haiwezi hata ikaongea. Wacha tusome kitabu cha Isaia 45 mstari wa 20. Yaani wewe ni Mkristo uko kanisani lakini bado kuna vitu umebebeshwa ambavyo haviwezi kumaccess Mungu kwenye maisha yako, na ndio maana unapata shida. Wakristo wengi ambao wameokoka leo sio kwamba wako wamezaliwa kwa Kristo, wamezaliwa kwa Kristo lakini si Kristo wa kweli. Lakini walifika mahali wakamjua Yesu wa kweli, na ndio maana unaona nguvu za Mungu zinaanza kudhihirisha katika maisha yao. Mungu pasipo udhihirisho sio Mungu. Na ndio hasara ya kumwabudu Mungu asiyekuwa kweli, maana vifungo bado vitakuandama. Kitabu cha Isaia ile sura ya 45 sura 20 nasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliokoka. Hawana maarifa wale wachukua mti wa sanamu yao kuchonga, wa muombao Mungu asiyeweza kuokoa. Yani unabeba sanamu ambayo haiwezi kukuokoa. Inaweza kuwa hiyo sanamu imelinganisha na Yesu, inaweza kuwa hiyo sanamu imelinganisha na Bikira Maria, inaweza kuwa hiyo sanamu imelinganisha na Joseph, inaweza kuwa hiyo sanamu imelinganisha na malaika Gabriel. Lakini hiyo sanamu haiwezi kukusaidia mpendwa. Unahitaji Yesu ndani yako. Mungu wetu afananishwe na chochote. Alimwambia Musa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 mstari wa 10 na kuanzia sura ya 15, sura ya 4 mstari wa 15.
Sorry. Anamwambia kwamba angalia usije ukafanya sanamu ya kitu chochote. Mfano wa sura mwanamke au mwanaume. Maana siku ile Mungu aliongea nanyi katika moto hamkuona umbo la namna yote. Mungu ni roho. Nao mabudu imewapasa kumabudu katika roho na katika kweli. Mungu akiingia ndani yako hata kuwa tu Mungu analeta udhihirisho. Kitabu cha John chapter 14 verse 21. Mungu anaambia wanafunzi wake, mtu akinipenda atazishika amri zangu. Nami na baba yangu tutakuja tufanye makao kwake na kujidhihirisha. Paka wachewa kikuangalia unasema unaye Mungu na saluti. Waganga kikona, magonjwa kikona na kupisha. Unasikia kuna pandemic ya magonjwa haikupati. Mimi wakati walisema kuna corona, kanisa liko tu niko naambia corona ina wenyewe. Ninyi msiwaze kuhusu corona. Biblia inasema kwamba kwa mapigo ya Yesu tuliponywa. Hallelujah. Na Biblia inatuambia vizuri kabisa ya kwamba kwenye kitabu kile cha Zaburi 46 ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye tunamwabudu sisi. Hatutaogopa mabaya. Hata kama kuna habari mbaya hatutaziogopa, maana tumempata Mungu wa kweli. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 115 kuanzia sura 4 anasema salamu zao ni fedha na adabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini haziseme, zina macho lakini hazione, zina miguu lakini hazitembei, zina mikono lakini hazishiki, wala hazitoi sauti kwa kola zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anazitumainia. Mshike Yesu wa kweli. Inawezekana ndugu kwa hapo umepitia mateso, umepitia shida, vifungo mbalimbali zana zimekutesa. Hauhitaji mambo mengi. Ni simple tu. Ni kuamua kumwamini Yesu. Akusamee dhambi zako. Ataingia ndani yako. Ataanza kujidhihirisha kwako. Atakuwa Mungu kwako na utakuwa mwanaye. Atakuwa ni baba kwako. Utamuomba atakusikiliza sasa. Utamuita ataitika. Utamtafuta utamuona. Ukishampata Yesu, yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Uende uko hapo na uko na vifungo na bado umekuwa ukienda kanisani. Labda unaenda hata misikitini sijui. Lakini kwa hili neno umesikia, ukasikia, umeguswa. Ndugu, unamhitaji Yesu. Na njia kumpata Yesu ni rahisi tu. Ni kuamini tu, just faith. Yaani kuwa na imani tu kwamba ninakupa Yesu maisha yangu. Ataingia maishani mwako, atakubadilisha. Unasema Yesu, namtaka Yesu leo. Mchungaji, nimesikia hili neno, nataka kumpa Yesu maisha. Niruhusu tu nikuongoze sala ya toba. Utarudia maneno haya nyuma yangu. Akishaingia maishani mwako, ataondoa takataka zote, chawi, laana, magonjwa, divorce, ulevi, kila kitu ataondoa. Atatawala yeye kama yeye. Atakusaidia kushinda yale ambayo huwezi. Na mwisho wake atakupa uzima milele. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako nikiwa mwenye dhambi. Ninaamini ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Na nakupokea leo uingie katika maisha yangu, tawala maisha yangu yote. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na ninakiri kwa kinywa changu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Sasa umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Niruhusu sasa nikuombe Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako, ujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, atakusaidia. Baba, asante kwa huyo mpendwa ambaye amesikia neno na kukuamini na amekupokea leo. Nami natangaza ya kwamba ya kale yote yamepita, amefanyika kiumbe kipya, yeye ni mtoto wako. Ninaondoa kila laana na maisha yake. Navunja kila madhabahu ambazo ziko kwenye mapenzi ya kuja maisha yake katika jina la Yesu. Kila aina magonjwa kisirani na mikosi na chochote ambacho Bwana au kupanda maishani mwake, na ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kila aina vifungo, natangaza awe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana umeitenda, na kuanzia sasa akajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ukamwelekeze katika mapenzi mema, umpe kiu ya neno na kiu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kumrudisha nyuma haina mamlaka tena. Asante Yesu, maana imefanyika. I declare you are free in Jesus name. Kwa hivyo kuanzia sasa wewe umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Kama uko mbali, please tafuta kanisa la kiroho. Nimekuambia wokovu sio dini. Unaweza enda mahali popote.